Tena risa université yake paka hapa. Jo kuna penda lo yako we. Ndio yake papa pasteur. Daf nani surfed. Ufanishe kwa nguvu paka kwa surfed za ule. Surfed. Abe. Asa ule bwana mwenyara unkia paka pangu mimi. Eh shinda ula rionea. Aba ba ser bota aba shibaona ka unkia paka pangu. Kintu ni kile kinenda roho ya mtu. Surfed. Unaona bwana ule nishamu masomo leo. Paksa katafute kazi akaipate. Tuanze na maisha, tuanze kuza musu, tuze nkopo, tuze kitanda. Hapana. Mimi isha kumiambia sema, mimi atafuta buwana. Ule mina mkuta na biyote komple mimi. Ile unalanda, dada. Buwana, bananchaka na emu mateso. Si Mungu anakuwa kumibariki. Jo muna kuwa bien. Hapana unamkuta mtu na bintu biyake kula ribitosha. Auyue, kula ranza na biya. Aubiyue, kula ranza kupata. Auyue, we ukoi wingetu pakachikati. Ila pana. Serfe, unaona, bwana kama asha kuenesha biyote. Njomu nakuwa kwa wana nai. Ashina tena na ile tae kusema, auze tena kichi, auze nini. Pala nanzo jokipena mie, kufala kwangu, fami yangu. Ile njole bwana nuna tafuta dada, mwa mutabakiaka paka vili. Ya mungu inakawaka, inakuyaka pole. Shie, tuluyonga tuka seleo, tutahusu na kutu makonjila zero tule tude. Tunaanza kufunga mai, mumakala. Me, ya mungu. Ya kupika tu magochi unamonesha. Ui wa bingele ngele, ui wa yulu uyu. Mimi koshi. Hii kukwangu niko ni kupikoshi. Mimi koshi mia tami na chelewa je mievo ni wakie kwetu ni kali ni chelewe kwetu. Hii ni maisho kuna yu dada. Hapa? Abe, karibu sana. Upanisho sama. Serfe, monesha tule nani freri, ule freri wenu kama ni freri wenu ule titia. Akome na mii. Atoshi tunche nangu mwenani kama basera, mitabuwa haba. Mii hapana. Esike nasima mbaya njua kowe. Seranita, kumi minanza kona segi choko kibubie, kumi na mwe bicho ni vete bigubie, na kumi na we utakua, utashika mpuisha mamungu. Kumi na batu watipa na njaka. Tuende kule mutabajia makazine. Kumi na neno mitafana mwendi, nukonesho ni frere wena kome, ule titia kome. Kukwe mbele, safu. Uye mbele, muntu naturiza naka hako. Kupenda paka babuana, bamakuta, bamakuta. Jwa utabapata. Bale ba makuta kuna tafuta. Ma makuta wana majuka hapa nsula sayo wana makuta. Mimi liyoka tu tutawusa hii nyumba hii. Oji. Karibu. Karibu, karibu. Jambo ndani. Jambo sana. Jambo sana. Ushe karibu. Karibu sheni. Karibu. Miole. Usebe ni feza nije? Bazima dada. Ushe kala tubi ya buluma. Mimi hata kutafuta kuenda kupriere mangaribi. Meba naniambia sima kuko mgeni mwa yu natuko kukulwezi. Ntuko yake ya semiki yako bwana yangu. Eko nakui. Dada. Abe. Mbili kwa kupresente. Njoo bwana yangu mwenye mire nza kumiambia. Mwikale kimia. Bwana yangu ye uyu. Mina kwa yanatenda sasa. Kintu saa bwana. Aida mina angaika sana na muna kushimamisha motoka. Motoka kuingio mutu marii ni problem. Tunayacha kule kubalabala. Seme. Walakini mungu yetu. Nipaka vile. Mutu marii yetu. Mutu tumanje mungu. Mutu malukumu ya bia vile. Mie aina bia kukawakawa kani. Hakuna sani bia kuenda de gauche ya droite. Nono. Mimi nina nasema poko enda tuna bintu vyote mtundro. Mie kukala kunyumba hivi mimi nabakia au mdaferi na nafaa wa maferi ya mimi mwenyewe. Ayashina na bibi havina na heshima. Ni vile Na nyumba iko nabakia yoyo yenyewe iko mu insécurité. Njoo mimi nasema hapana, hivi mimi napata bibi, nimesema napata kwa security. Na nyumba yenyewe semeki ni bibi, ni bia kweli. Bibi njoo nyumba. Musingi ya nyumba. Njoo venye ndikuya tu mbio mbio kutoka mu Singapore. Na hapa penyewe mimi natafuta bishi kawekawe. Kama mimi natafuta tu samedi kama mko prêt na sumbura mwe venye kufami. Mimi nakuya tunaleta akifunga mlango, tunaleta na mamari biote binaisha. Njoo hapa deja muhimu ashiku il faut na ibanze kumfanisha passeport. Kama namfanisha passeport mbo avant que ye akwe tuende pamoja mimi nitaenda mbele mu France nikaishe mama mwa niko nayo. Njoo tuta
jotu kwe tena tuende na ye muameri. Sasa kwe tu shi, kama tunafikiza ye abari kwa bazazi, akuta kwa shida ata, ata, ata. Ata kesho kama mnasema. Hey, akuta kwa shida. Ma? Basilika tandenge boyete Zadiogo Wagolingo Jango ya papa mtumishi Jango sana gari Jango sana Kwanza kutupita paka hivi Unirumie, kwa hana semina fanshi ya mwapana. Siki misha kuwa depase na hii mambo inye ya mariaji. Kile milanza kutafuta. Misha kipata. Unecheka saa mungo unatenda. Mi wangu, anatenda haka paka. Kile minadomba kana nipachi haka. Shaku pata paka ule milanzo mionesha. Kwa kimone dada, utashanga. Jakwe. Kina kintu. Unaona dada? Papa. Mariaji. Mzuri ya tukatali hapa. Lakini kintu kimoya kilo unapasha kuyua. Kune kanaka mariaji ingine. Ni shetani njua anayipirimetraka, nashiki. Hapana kumuacha mungu juu paske unapata mariage. Jamais aucun jour dada. Lakini mini kuna lazima ya kusema nafsi yako shiku moya ikaokole wake kufalme wa mbingu. Nashiki. Papa, mishi katale kuya kukanisa. Mbisaka kwa mnishiki. Kanisa ya mungu wabakatale kuya. Mekama uningia mkanisa unapata kile uranza kutafuta. Me unapasha kuacha njua mungu anakutendea. Mita kwa mkanisa tao mnye papa nikuwe nifanye mwenine. Kile miranza kutafuta misha kukipata. Mtu aningiaka mkanisa ni njua kutafuta kile aranza kutafuta. Mimi isha kupata buwana ule mbili kwa kutafuta mkanisa. Mina mupata, tunachana, tutikutane mungia, tunalamukiana. Na we dada mungu wajikusaitia buwana mkanisa, siku utengia. Serfeza, we ushitafute kuingia mumisa njua kupata buwana. We ingia mumisa njua kuomba, mungu akusaitile nafsi yako. Amen. Yokolewe yeko serfeza. Ruayomu yangu dada, misha katale, ruayomu yangu misha kuipata. Kile tena mitekala tena kutafuta mule roho yangu yangu njoo ule bwana mimi napata dada. Invitation mpaka ya mariage. Invitation ya kifunga mlango. Invitation ya kifunga mlango. Kiangu kifunga mlango. Kitakuwa na invite sa mariage. C'est vrai? Eh, nashia tupatie kule invitation. Njoo ule mimi nasema papa ni unakuwa kuniona kunyumba hii iko tu. Chumisha kanjika hapo manani ya bantu mimi naipeleka kielke par. Kwa msani nifike ku mlango na mimi ni mibebe yenu nitakuwa kuleta. Marathon ile mlanza kusema papa mkankamane tu nayo. Mungu asaidie ko baser. Febi baseri bale mungu aba mungu ashia bapachia meshia batusha kupata mimi naona saa ile marathon kupitisha saa tutonana pita kutafuta tu mama mambo tumbe niachie kwa na la ta pantalon ame kasimisi na bi mali panda na pata na ndato hadi ele lili susu nayo kipa Hodi. Karibu. Mama na bu. Mama na bu. Wacha kipi naanza kukuita. Ndio, usema twende tukapike yako binyeri yako nani bia kwa mtu mloko yako. Mama. Mwe mwiri ni telefone. Na mimi niko tayari. Ndi. Mimi naanza kutafuta na kutoka hapa sanyanzi kuya kule kwetu. Apana. Eh, semeki, ni bitu yake. Apana. Ni bikwembe yake, papa. Apana, bile bitemisaidia mwe.
mubiache tu kubite misaidia mama nsani mabintu kani mwache kunyumba yake mambo wangu no acha mubiache wako hiyo presa baba sasa wewe ni unombeba tu mjumbiwe hivi naenda frango naleta sevre ni mingi eh unasema chetu bakie kufanya fete ba kwenu na tubaone tutafanya paka shule yenyewe baba zazi tu sasa tutafanya paka shule yenyewe juu ya namna gani sasa wewe tulikuomba ni 500 dollars wewe unetupatia 15,000 dollars muile makuto unetupatia ona sema iko mingi sana papa tunapika vya kudia au kuya na mtu nduku yako hata moyo baba hata wewe mwenyewe eh papa bof pesa antuka ile mimi nataka kumuunga mama franga yako 15,000 dollars daleta antuka ni mingi eh tufanye mafeti tufanye biote biote bile mais en tout cas ta membre de famille wako moyo atumone et puis huko na tafuta mubebe tu huko na mbeba paka vimbio mbio kwenda naye ni chelongo nyende j'espère que dada ni kuexpliquer situation yote hein hapa niko wa voyager haipashe nyumba yake hivi hein hapa mimi napashe kwenda nyende mu France nikirudia ni kupatia marapori yote nyumba haipashe bakie hivi kwa ile 15,000 dollars ndio nisaidie na mimi bazazi eh ninjio honoré ni honoré na mwe bazazi sawa merci no no dada kama ni mabikwende mbakie na mimi dada mrudishe ma no mais quoi tu viens de me dada mansani abe mansani na mansani baki hapana kuna kitu tajimua kwa nyumba kwa biote dada eh uzuri kwa uzuri basi na mansani baki ingia dada bye bye sheri bye Mbakia mzuri mama. Eyo, mwende mzuri. Eyo, baba. Tunafurahi sana. Merci. Tata baye. Baye, pesa wetu. Kwetu mbali, na waza kwetu mbali. Kwetu mbali na waza kwetu mbali. Kwetu mbali na waza kwetu